hatarini kwa hii shimo kwa sababu ni mto na kila tu kifurika hiyo kitu inaongezeka inatoa shimo. Watoto wanakuja wanaogelea wote weekends wanajaa na iko hatarini. Iko kwa mnyama kwanza mnyoka iko hapo. Iko mawe. Na already tumesha sema kwa viongozi wetu kama machief kwamba hapa iko hatarini. Lakini naomba hivi kama mzee kijiji wa hapa kama elder tunaomba serikali yetu ya county kama anaweza kuweza kutusaidia waje wafunike shimo kwa sababu ya hatari ya watoto. Tusingoje kitu itokee mbaya.